bodo tara me boko mere bodo si te bodo an gai o e boko mere boko mere bodo de boko mere o so ke o tori na ko ga ya kora go na ko ga ya kora go a e ko ga ya ko te mo o ga ya go te ire wega o e boko ma ku mere u ga pu ne mo ha re ya toi ne no no so mri ga de te mo ge di hai fai po re he ah mo ra ti ko boi go go na mo ra re ke he Ya, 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 ya
Sobe to hereka niyo no totiko wa doni ni. Ah ni mekogwa. Totika ya ni mekogwa. Parla ni ka ito ape ni toko mamora. Ah yes, ni ko ihoya. We are borrowing. You know ihoya. We are borrowing ourselves. Ni mekogwa. Eh ni mekogwa. Ne rule. Totoro. Ni papa ipo hereta padari. Garo ya junior toni tere ugo. Totoro ipo hera stage ta padari. Tereki. Ni toko mamora. Haya, apo ipo hera. Abao ne gere ni kejo. T-shirt ini aku titik kanan aku. Hai, please, tuh lepas kau gua tuh kira gua t-shirt ini kau ya. Nanti tuh apa tuh? Tuh koro tuh in order. Nanti tuh apa tuh stage. Tiga fins ke Afrika, sama-sama. Thank you. Senso, please. Iya nyanyi. Hai, nato lo nama iku ani. Ini mati gua teh. Tiga fins ke Afrika. Tiga fins ke Afrika tempat hari. Tidak enak pun. Ina fins, tuh tika mama stage tuh aku ini lah. Hai, kaji mir t-shirt ini aku. Mana t-shirt? Ini ya hoti. Aya, ya t-shirt. Negara t-shirt ya. Di kerja ni ana modu enak dengan aku. Apa kah ina aku? Eh t-shirt ya no. Aye kau ni nyetir tak kira aku, kau cekir aku, kau ni aku, aja nak kira aku, kau ikut aku. Dia nak cuci pula, yo fio ni kena mamenya kau ina aku. Itu tu aya kira ikut aku, aya kira ikut aku. Yo ni makan mai ke aku, ikut aku. Karena negara sih aku, karena dia kira ke. Aye ikut aku, yo ni tu aja pula aku. Eh, wana moto taro ya dewe iru, oi goro, noi goro. Haya DJ tamba na yo, oi goro kuwa. Oi goro, kokuwa. Kila moja cha kuwa roi yo. Doka oi goro, oi goro, oi goro, oi goro. Oi goro, kokuwa, oi goro, oi goro. Aha, ya kutu mai nesina. Iwa ni adamu ya kesu. Ache kina vema kutu. Sigue me llorando tu gatana. Adiós, mujer. Daría oro en oro.
okai duga okai please ko ha nai okai ha ha leke one ha bai boke ha ha okai nai nyo eh ha ya ke jole ke one ya mo isa ha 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 potiga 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 kare ya jonia potiga trata tadi na ke go sai vetu ko tu ingete leke sami ke itu mo ki go ki mo ari eh Gari ya shoke ya shoke reke toitere ke tete tiguo. Just for 2 minutes only. Ashoke ya shoke ha ha. Ina oya. Sabiki onane meko ina. Onane meko ina. Amatini na ihenya. Onane ke kuire. Eh. Aya ni omeko edaga aya. Matirorio. Onamati na problem. Ninyo moko edaga kana tinywe. Eh horra ke ajo. Ninyo moko edaga kana tinywe. Miete na raia. We aragia. Ninyo moko edaga kana tinywe. Haya. Maina kat matika ine. Eh, ugai nahi nahi tu, maina kara mati kaine. Moko ta maine. Ah, iyo na mo sabi kia mo doa. Eh, tole rebo. Oja. Sama sama. Abo ti ke. Oka ito rebo. Oka ito rebo. Oka ito rebo. Eh. Oyo jara ua mati kaine. Eh. Na nitira ua maine. Eh. Wea ure ua mati kai. Eh. Wea ure ua mati kai. Lia dra ua atreri. Eh. Ne meko inada iso ingi. Ah, na nitira ua maine na isi. Maina kara mati kaine. Ah, ti vai si, ha, ma ti prenda vai si. Tone DJ, ya, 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 tone DJ. Ketika ini saya program ya, ne? Karena saya punya nada lagi. Kapisa, kapisa. Oke, aku ikhya kiri. Sami kayak karib sana. Ya, biasa. Ketika ini saya program ya, sami kayak. Waktu kalian ada Junior, terpadali. Pilih apa kopi? Haya, haya. Sami kayak. Nanti ada lagi tiok kira dapat nongol itu mencugaji. Mencugaji? Bishop Mutuli nanti tiok. Bishop, wherever you are. Bishop Mutuli nanti tiok kira dapat nongol. Na nita request sasa, tafadhali ile kampuni ambayo iko hapa na the gold sponsor company of this event is called Finsco Africa. Kwa hivi kwa heshima anime wikaragaha tuwaneo marugamire ile ile kabu nieno muno na makara ugamire na samikei na mtu wangu wa microphone, tafadhali. Asante sana, nikuwe na mulika na Finsco Africa, thank you very much. Mweroto FM, asante sana. Thank you so much. Still one of the big sponsors na Finsco Africa maka nyipira samikei. Kwa hivyo mboroto wherever you are one nyimu kuhiririe nedo na samikei ni mwisho rego uko aka ibio ikai toni adu toni adu ayo sere samikei mae ni mboroto yana kore ya karane samikei are kia iti ogo are kia iti ee ogo are go ah ee wale tidoki wale samikei hua yuri waha yuri waha Dua hari tetangga kurwe. Sabi jai, huah. Nyita ogo. Aya. Treda, treda Sami Kei. Nagetio kire nemono. Oka Sami Kei. Na kwa heshima kubwa sana. Na watu wangu wa microphone, tafadhali. Kona, kidogo tu tafadhali. Kwa heshima tu, kwa heshima, kwa heshima. Na nikuenda kuita mchungaji, bishop, tafadhali. Na tungatiri alia the mego uko, tafadhali. Nagetio kire nemono. Nikuenda mwete kire uka haa. Mdegeda majoin. Bishop Sami, Bishop Muturi, nageda majoin. Kama wewe ni mchungaji na uko hapa. Kama wewe ni mchungaji na uko hapa kwa heshima, tondoto ingira maondo mami aliyo. Eh adumudia ngo mwa dibekanio. Muka heyo harakanyi kimono na ni timudreda. Tondo ndo ndu gata yake. Na achugashi wewe ngoroba achugashi ndio tureta. Kimono ni bagia kamera. Kana buri kana modo yeta funga. Ko achugaji moke ha not ya kamera. Wachugaji aya so kwa sasa ni huko wachungaji wote tafadhali wakuje hapa kwa heshima tafadhali na sasa nataka kupatia Bishop Muturi hii nafasi ili utuongoze huyu mtu wetu aombewe ndio sasa tuendelee na hizo vitu zingine sababu masaa inaweza enda sana mkose nafasi na leo kile namono wapikeleje wachungaji wetu tafadhali Bwana asifiwe Bwana Yesu asifiwe Murega Mwadhani Yesu aboshwa. Oya ngoko ngwa kukori iguru ga Yesu ni mwadhani. Na ni mwega. Haleluya. Niko shokia gado ingi mwono kui gai. Nyodo wa woto he keheo gita kwa Sami Kei. Iti kuwa. Oya mwoko na iguru ga ni mwega gai. Niko to he Sami Kei. Nya kere jehe dumiria apostolena. Kuma Nairobi. Nya jira adwa ngevido demo ga igie. Na wiki ino au koro edeka Amukira igado shia Gaidi shia Aposto nganga kumakore Nairobi Na gaya muradhimi Thank you very much Sami Kei Tuenage keno mono nyodo waku Tondo heru weboru mwini ete Waku ga digeriga niru Woshoka haha
Andu ingine mariga yoshia manegai na makaria ni rwo gucoka gucokia gatho. No ndo ndo rwo rwa kunirwe kana ni weko uwo wainire. Ngai arokurathima na kwabarani. Kana tiguo. Ngai aromurathima nyimbo iria winaga ni ikoroci na roho. Ciekeraga andu hinya na ni cia barakagia Ngai. Kutwe na itumicio the jiganu. Woka na kwira Ngai ni wega ni undu waku. Atukurathimithie mbere ya Ngai. Atwire Ngai aroitiriria maguta maingi mawini. Roho ayo ni wihure thiini waku na nyimbo cio the gumo na ugoci irocokerera Jesu Kristo egitiine matune. Praise be to God. Tuhore makombi mbere Jesu ni wega. Praise be to God. Kwoguo niguo hoya atungatĩri othe tuoe moko na igũrũ na andũ othe harĩa thĩarũma tuoe moko maku na igũrũ uge Jesu ni mwega. Samikei arorathimwo athereme kũna. Oya moko maku na igũrũ. Baba yetu na Mungu wetu muumba mbingu na dunia, katika jina la Yesu Kristo tunakisongelea kiti chako cha enzi chenye neema na rehema nyingi. Tunamuinua mtumishi wako mbele zako kwa moyo uliovunjika na uliyenyenyekea. Tunamwambia Bwana wa majeshi kwamba umemchagua na umempaka mafuta kwa ajili ya kukuhubiri wewe, kwa ajili ya kukusifu na kwa ajili ya kukutukuza. Ni chombo ambacho umekipaka mafuta kwa ajili ya generation hii, ili waweze kukujua kupitia kwa uimbaji. Asante kwa sababu nyimbo hizi zitakuwa zimepakwa mafuta, zitajaa Roho Mtakatifu, zitakuwa zenye mafunzo mengi ya kumtukuza Kristo na hata mafundisho ya kuinua kizazi kilicho na utakatifu na hofu ya Mungu ndani yao. Asante kwa sababu kando na kubarikiwa na uimbaji, kando na kubarikiwa na fedha na mali, utatumia vipawa vyao kwa ajili ya kukutukuza na kwa ajili ya kuinua jina la Yesu. Asante kwa sababu sasa Samikei tunakutakasa, tunakubariki, tunakuweka wakfu uwe barua ya kusomwa na kusikizwa na wengi hapa Kenya na ulimwengu mzima. Tunakufungulia anga ya kiroho, kufungua sauti yako ipate upako maradufu. Utakapokuwa ukiimba, wengi wapate kubarikiwa, wengi waponywe na wengi wafunguliwe kwa utukufu wa jina la Yesu. Kuanzia leo uimbaji wako tumeubariki, sauti yako tumeitakasa, tumeiweka wakfu ukasikike dunia nzima. Tumekunena baraka, tumekunena uzima na tumekunena ushindi. In Jesus mighty name we believe and we do bless you. Amen. Na dole mauga amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Hebe otoko hoida yo Bishop Ado 123 matiko hige de maido. Oh no, tako hige de maido. Mige pigo hige. Nakai joke horege. Nakai joke horege. Ate hebe otoko hoida yo Bishop Ado 123 matiko hige de maido. Madera to bikinya waikinya. Na hihi tumethio huo todo nie mejoka yoria ndo cioria mundo ndo onega thena na nie no muria kioria kimuro anjuria niguo ndimucokeria hihi muroria atia no na uko igeta maitho na kato sokio hari arigi pembeo togo ikarete uguo mutungatiri agethie na mbere na mahoya ando 123 matiko higeta maitho na ndare kia kukinya hau nigamenya he mundu ina kioria na hihi kioria kiu ni kiriku. Alekwenda anayo microphone asoki oria kiuria ki. Akiona ake. Mbona kera microphone ye? Eh? MC nena microphone ye ngi gomo ye kiuria. Aya, katoda kisa. Hego do ina kiuria. Ni ureko. Oria. Oria tirere. Yes. We ukuroete ko. Thank you very much. Thank you, man. Gaya kora di me. Ndo sokaneri ha mweri. Yes. Katigwe kingi kimwe. Ndo sokaneri si ha mweri. Ona hatire kenge kwani ndo hocho no wathira. Hebio dona kuhigeza maido kukuna wega tonde kwa lima ande muhonoku na maido makuwa magoro wapi kenele ya Samikei anedaona kaili yetu yeta kwa Joy Janet inga akinya wapi kenele ya Joy Janet nandewe ya katuli inapele na hena t-shirt isi hali ya letoko na hena t-shirt isi yo na nipele tuwe sponsors alema tunyitere hile tutongo lido tutongo lido
Africa tokoka aria matunyitire major sponsors Muroto FM hare hoza mure na the trip should be here Muroto FM mwagoro kuromwe haha papasi wa karebe kisika mwagoro kuromwe haha ina pushoke sponsors aria getwe na uhaha nimego twariria guti mundu tekwaria mena representative wao but by now Fisco Africa madam Charles our director please mwagoro kuromwe haha na kutikirwegi Nadewe ya kakua ati Fisco Africa Ndeo maru wabili ni yongo na hili Ndeo the main sponsors Kana ndeo the gold sponsors Event yeno Nadewe ya kakua wabili ni wapadu mune nemono CEO vitu ni akinya Wapikelele ya Mr. Mwaura Tamalali Samikai mwudulure ni akua ndaita mwono Todo uma US Oke ite kuku Nada komete Tulaletu gina ake US Oke Diana Kurang itu dia nak US, drag order nama yang aku bikin mono, nama yang aku bikin mono, nama yang aku bikin mono, yang aku bikin mono, yang aku bikin mono, yang Modo ina bia na modo muda, muda ka. Now ladies and gentlemen, wapi kelele ya Madam Charles Tafadhali. Thank you so much. Moriega adoaro inu. Buana sifiwe. Good afternoon, ama an evening, good evening. Muka salama. Onanie demo ega, nanikena ye mundo gai, legoto hemote nyoyo. It's a day that we've been waiting, tumekua tukingoja, tumeitarajia, na sasa imefika. Let us appreciate Sammy K for the good work that he has been doing. Yes, Sammy K, we are here to support you because we love you so much. And maybe before I continue, I would like to introduce myself and my company. My name is Ann Chaps. I'm the director in charge of sales and marketing in Fisco Africa. And anyone would ask, who is Fisco Africa? Naongea na lugha ya kitaifa kwa maana huku tumesimamiwa na kabila zote. Ama ni vipi? Kasoma wetu sisi Kenya wako kila mahali. Kama wewe si Mkikuyu na uko hapa inua mkono yako tukupreciate. Let us appreciate these people. Ama Samike ulikuja kwa Wakikuyu. Si umekuja kwa Yesu na watu wake. Natoa inaongea lugha ya taifa. Sasa ndio nasema Fisco Africa ni kampuni ambayo inauza mashamba katika kaunti tatu. Tuko Nairobi County, tuko Kiambu County na tuko Murang'a County. Tunashukuru Mungu. Na siku ya leo tumekuja kuintroduce shamba ambayo tumekuwa tukiuza pale Murang'a County, imeshikana na Blue Post, just 2 minutes from Blue Post. Inaitwa Zika Groove Chania. Na shamba yetu ni very prime. Actually ni zote ziko very prime because zimeshika tarmac. Inaitwa Zika Groove Chania. Price yetu ni kutoka 2.8 million kuenda juu. Na siku ya leo kila mtu ananiuliza, kwa nini Fisco Africa? Kwa nini Fisco Africa? Watu wako na uoga, mashamba yameuzwa, watu wameibiwa, watu wametapeliwa. Ama ni vipi? Lakini leo tuko na kampuni moja ambayo ni original na ambayo inaita kutapeli. Fisco Africa. Kwa sababu sisi tunakuwa lao kulipa na kitu tunaita milestone. You raise 30%, then the rest of the money we give you a period of time, unalipa. Na ukilemewa, tumetafuta financial, anajita National Bank. Kwa hivyo, mekaribishwa pale, kama uko na pesa kidogo, lakini unashangaa nitaanza wapi. Kuja, niko na wasichana warembo, kama vile mnavyowaona, na wengine wako kila mahali na wasichana, tuko na vijana, tuko na tent pale, Fisco Africa, utapata watu na watatu, watakusaidia. Sasa niko na swali, niko na gift nataka kupatia watu hapa. Niko na swali. Nimesema shamba yetu mpya iko pande gani? Ya mwanda wao, ule mwero. Shamba yetu mpya iko pande gani? Mtu apewe mic. Patia huyu msichana kona yelo hapa. Huyu msichana aseme. Sema ni watu. Shamba mpya yetu iko pande gani? Shout. Natoka uje tu lokana. Haya huyu ajui anasikia aibu. Haya patia huyu mzee. Huyu mzee kona point. Ehe. Shamba yetu mpya iko pande gani? Sema tu atasikia. Blue Post hapo karibu na. Haya, huyo anajua ya
mugona huyo anapata t-shirt kutoka Fisco Africa. Mugona, mugona. Ah, watu wa. Mugona, rego. Haya. Esio mugona. Shamba ye, huyo sio huyo mugona. Very well, yes. Wewe. Ah, hapana. Sika kumoneogua. Haya, shamba ingine. Yeah. Mpia iko pande gani? Nani anasema? Nani anasema? Eh? Haya, leta t-shirt. Ni nani anasema? Umesema aje? Hali ya purpose, opposite. Very good. Nimesema sababu ya kununua na Fisco ni kwa sababu gani? Eh? Tuko? Mbatia ule msichana t-shirt ule. Prime. Aya, swali ya mwisho. Tumesema financial wetu wanaitwa nani? Very good. Ule mwenye kona red. Patiwe. Aya, for more information, our tent is open there and nitakuja hapa tena tuongee na pia niwapatie gift zaidi. Sini sawa? Na Chabu, God bless you. Madam Chaps, yes. Wangu hau. Yes. Madam Chaps, director wito kore ya Fisco, todo CEO na ule mwenye togeni aliesi ugoyiri. Kati ori ya gwenda kori ya mwondo. Temwe amenya, temwe negere, naguwa. Kuma wa Fisco Africa Limited, naguwa. For example, kori ya mwondo mwe. Kori ya... Mwiyo tiyo, wewe inapiki, naguwa. Kori ya ni ori ya. Kwa kwenda huki ya nashiga na. Sambita, ni amenya, temwe negere. Asante sana. Haya, hemo na mikoli ya kiolia kemwe. Mata mwe honga meta hahari. Kono, mwe nore ya? Auga eta wate ya? Kwe uke eta wate ya? Eh? Hemo na waiga cha. Ate kage ebi. Hemo na waiga chums. No auga chums. Hemo na waiga chums. Kwe waiga chums. Kwe waiga chums. Kwe waiga chums. Kwe waiga chums iwe. Kwe, madam chums. Areko. No auga. Kwa na sekuriti, hakuna sekuriti. Patiro de toge ka practice ndo tibwa. Ah die kana CEO wa Fisco Africa ndo toria kigoke mwaka na tobe torio ni Mworoto FM. Mworoto yua. Mwaya wereta Mworoto FM Mworoto yua. Ah akibwe hai yua za kina papasi ka dikore galibia ni hapa ona gwe ndani kana tatu. Haya. Our head of production, head of radio. Karibu sana. Mwakaje karibu hapa. Ni. Adoro lomega. Thank you so much. Oguo makamaro gamete na aini aije mono aini ya twedete na aini good aini ya nini na aini ane aini ya nene kwaguo Mworoto FM turagwa kwau ni kwa musie tiguo enyitagira 98.1 kuma kiroko si hadathi na asara tusemana gye mau ateo Ukame. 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 Ukame
Nemo
keiki kiki kiki tira iwa wega kiki kiki atore kiki keza oke hiki ya kejo hakaresh narakire yaga bravo ile no ikigere agetigetie kioki niki wajine kilo sigana ani fifth ena kilo acha utigetie kilo 15 ukinye orito wa ngope uyu haya chokia gaza on behalf of Muoroto FM. Thank you so much. Odo wa mbere ni gwitwo na mugoka. Thank you so much Asabike in go to consider Twitter partner yaku thine waigogo na riri na nitukenete na tukashokia gago Muoroto FM we kodo weza okia Mbu County enyitagira 98.1 FM. Kodo weza wa Mount Kenya region 94.6 FM, Rift Valley region na 107.8 FM. Ugwene kugawe matu na mashio mothe na utuwa mukire hado ine Fisco Africa demaso kariya gado lego koromare amwe our partners. Thank you so much Madam Chabza and your company. Asanteni sana Sabike ni datu mone munene wito de nasaki yaku ya giriga na rimwe lego konegera. Asanteni sana, God bless you so much. Atere nemwa Muoroto ni tosa bondija beno wapi duru ya Sabike. Lewana, lewana aduzi, lewana adege. Ino ni kabuni ina nemono nane isapotete Samike ina ajirane nemono. Kile mewe kare, mea kore ina yeme ugo. Nye demu taulene, just speak in English, I will taura. Hello, hello. Hi. Hi. Maile. Roiro. Roiro. How are you, Ni? How are you? Odeha. Hey, hey. Kwa shia di ramo igwa. Kwa leza zeta wa aibe, wa wajogo. Kabuni ewe to World Start Africa Limited. Eno ti kabuni nini, eno ne kabuni nene. Eno ti kabuni ya Kenya, eno ne kabuni international. Atelega ne kabuni ke. Reunye wote nyo kutanya wao mote. Demore hene goody goodies. Atedamore hena ke. Goody goodies. Goody goodies. Goody goodies. Adore ino mote na saik mani. Damore hena ke. Goody goodies. Goody goodies. Thank you. O mwote ni kore mwodo oku ingo atira adege. Atari haisa adege mwote ni akumi haisa. Mwoti kere liya na hija. Mwoti kere liya na keo kere agoho mwela. Nego uri asi uri onani. Nemo anita. Haya. Nekede mwere kabu nito. Ikora mwere kabu ni. Dino na hare mwodo roe ya posa. Ana nege no mwere MCA. Kiki nyo no gete kwa ikaramoshi. Nyo no gete kwa gawela. Nyo no gete kwa ikake faroo mwote nyo liha wa mga nambere. Na hizyo tuwe haa wotaidi ya beoje ze tuwe haa wukono tokiana nege na inywe nigeza mukoro mugesheji ya maisha maanyi mukoro mugesheji ya maisha maamoshi ya riwa kukanatea kabuni ya kwa ena branches shiga nona igwe tulahi gona ofishi ya mwena wa Eldoret tuena ofishi kudogo weto South Africa kudogo weto Pretoria tuena ofishi kudogo weto Uganda kudogo weto Boulevard Towers na tuena ofishi yege kudogo weto Brazil. Ati ndo kapsa na ofisi si gana? Yeah. Asa, abo mwete ke gana ni ofisi yo? Josho ke tuwa genere head office. Head office, eh hare mwene ni wano isa. Head office. Nita. Kenzari ya meno. Aya, tena ofisi ito hare ya head office, eh hare ya Nairobi. Hare ya kwe na kwa Inanga Street. Mwena inye wa GPO, nona hali ya GPO ene, nyega na mwe GPO. Ai, mwote yo Nairobi, noro ilo mwe.
Aya. Sawa, tu haria mwanene wa Nairobi, Pension Towers, Loita Street, Pension ikolo wa iregele Nairobi. Tu haria mwanene wa Loita Street, hakuena GPO. Yes. Wakinya hau oka floor ego to M2. Kedo ngabere wapoko na hauja. MC. Aya, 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 aya. Kero ugonyite ya mwanene. Nako jitara uo, dehagi ya pere. Ile tu jimi hasaka na magana, tari hasaka na dola. I think it's a good thing. MC, Samiki, nyabegwe, congratulations so much. Kabuni ito, nekenete, na nejongo sito nekia kanya mwugiro na yukita yaku nekia kanya mwugiro. Na leo kabuni eno dada kuhe modo mwe kanya, kako ishadege ritari ya bere. Ritari ya bere. Nyona na mwongono wenda kwa ishadege ritari ya bere. Daiga ofisi sito shi mwe na waha. Ofisi sito shi mwe na mwugiro. Nyanya ina mwoko, ofisi shiko neshigana? Iti ano? Haya, nego koroge shagora modu muhare crowd. Nenyanya ina mwoko uguo. Zagore omwe. Zagore oso wena, wena jacket yare. Wewe ina bosoli. Wewe ukatu wanaderia haria na nirona hema ito haria. We are proud sponsors of Sammy K. Oka hau koroge katokia na derian. Oka hau konyana.